with their assets. Yeah, Zippo. Uwe mwana ume wako kwanza.
ndevu, sura mbovu. Bora yule refu, yule refu, lakini yeye alina. Wewe siku yake utanitongoza nini? Na nini? Ukipita hapo kwa mama sasa na kufungulia mungu. Unajua kabisa kufungulia mungu. Kenge. Shuruma mwana mwana bamba. Kama kaa? Shuma. Kama ile? Upo. Wewe hata. Toka. Na. Na kungoja kwa hamu. Mambo vipi shem? Poa kwema. Vipi? Naona kama kawaida mwanangu. Kama kawaida. Naona sasa hivi ni kipaja nini? Kigimbi kinakuwa kuwa mwanangu. Hamna ndugu wangu baba. Wewe sio wewe gani unanipe? Toka totoni. Unanipe 5 gym hiyo inafanya makazi yake. Nipe 5 gym. Wapi ndugu yangu ula bia ili wewe? Eh. Wakati sitakatisha kitu kiwambo hichi. Eh. Mm. Kagusa. Ndio. Wewe. Sio wewe. Ushubwana. Basi sasa mmeshinda. Eh, ambaye amegusia ushubwana hapo kisa mmeshinda. Sasa hivi uzuri. Ushakuwa mzee kubashiri sasa hivi. Tungewapiga. Ah, umekuwa mzee kubashiri. Tungewapiga. Wala Tony leo usingekuja na amani hivi. Tena ukaingia na rangi nyeupe juu. Jana umfuatilia mtanange? Sijafuatilia. Ah, ambao ujui yani kama tulikuwa banda moja. Te, mkulu mkulu. Ambao umevurugwa. Jana umfuatilia mtanange? Sijafuatilia. Wewe. Sijafuatilia kabisa. Basi mbili bila. Eh. Haya, nishajua. Mbili bila babu, unacha kuongea? Nishajua. Nishajua. Kuja ni mpana hivi. Tena nimekuongezea na cheupe wangu. Niletea rangi sio. Mbili mara mbili ngapi? 4. Eh, tupo 4 hapa lakini unaona wawili. Mbili na mbili ngapi? Mbili na mbili? Eh. Mbili na mbili 4 au? Ah, na mbili na mbili 22. Umo. Eh. Basi tupo watu 22 hapa kama unavyotoa. Hey, mwambie kijo tuleta tuondoke hapa. Ah, sasa mwanangu vipi ile swala la mchuzi? Ile swala la kazi? Mm. Ile swala la kazi nilionana na mchuzi. Tukakaa tukayaongea. Lakini akaniambia ningoje kwamba kaongee na kiongozi mwenzake, maana yeye pale bondeni yeye ni chepe kweli, lakini ana mshaji wake ambaye anasimama naye kwenye duka. Mm. Anaitwa Omi yeye. Akasema ngoja nikaongeongee na Omari. Itakavyokuwa nitakwambia. Ngoja sasa imekuwa sio hali mwanangu yani. Mzee, sasa hivi tunajua ile pesa yake ya kupanda na kushuka imekuwa da, imefikia stage mwanangu, hali imekuwa sio hali. Alafu mifuko sasa hivi vumbi tupo yani mwanangu. Na ile hali mwanangu tunajua wakati wote nini emergency hapa na pale nyingi zinakuwa. Mm. Kwa hiyo lazima muda mwingi yani mswa kiume mfukoni naeleweka kwa sababu vida dawa hapa na pale. Mm. Mara nyingi yani lazima niwe namhudumia. Kweli mwanangu. Alafu unajua nini? Sisi ni vijana Tony. Tony mimi siwezi kuwa na kazi alafu ukakosa kazi. Kweli mazingira sio poa, mzee atapona. Tufanye jitihada sisi kama vijana. Hai mwanangu, force mwanangu, force. Yaani kweli mzee baba. Eh, sema nini? Tarehe 25. Umeiona ile mbulula? Ile ni mbulula. Sawa. Babu, tarehe 25. Yaani wewe sasa hivi safari hii. Mm. Yule Simba sasa anakunywa chai yule. Ah, yule sana. Ah, yule sana kunywa chai. Simba Malindi huyo. Sasa hivi. Simba nembo yetu, Simba kae kwa dume mwenye ndevu. Sika ndevu ni sura hiyo. Hivyo. Ila sasa nyinyi Yanga, ile nembo sio eti ina maana gani? Yaani ile pale nikichukua na shule ya msingi mazoezi pale nikipatika na wote sawa. Naona mmekewa nembo za shule. Mmekosa nembo. Sikia. Eh, mwambie kichotoleka kingapi. Mwanangu, naona unafika mbali. Swala Simba kuwa na ndevu. Tutakuja kulizungumza siku nyingine. Mimi najua umeamshwa hapo. Naje uli yako. Sasa mwanangu, sikia. Miacha niwahi. Umeona? Miacha niwahi basi siku nyingine mwanangu. Tutakuja kuchonga vizuri. Sima swala mchuzi mwanangu, fuatilia. Serious. Nitakaza mwanangu zuri. Umeona? Basi mimi ngoja nichomoke ndugu yangu. Wa baridi baba. Atamwagi shemeji yako. Bye. Yeah. Oh, sure. Bye. Hapo. Kukuluma no. Baba, ngoja fry. Tarehe 25. Tarehe 25 kukuluma ni. Sana. Washo mwanangu. Haina noma.
Shikamoo mzee. Baba kwema? Mzee mkwangu. Asubuhi nimemwacha pale nimefunika vizuri, ala bado anisika nifunua na mtuko kweli ni mzee wako. Ami na mtume sio mtu kanda. Sababu anaumwa, kwani anakuaga mzima kwani anakuaga hivi? Haongei. Mzee. Njoo sasa ndani. Unaona jamaa mmoja anaanza kunizidi nisielewe. Mzee mkwangu. Mzee wangu. Mzee wangu. Hebu mwangalizie dawa zake basi kwanza. Kwani zile dawa zake wapi tena na mimi? Hebu kumbuka dawa zake wapi asubuhi? Hebu angalia huko bwana kwenye nini huko. Kumbuka sikuwa na. Huko chini ya mto. Huko chini ya mto. Hamna. Kumbe zilimeisha yani. Kwani mbona wewe makini bwana? Ngoja. Naomba baki na mzee hapa. Zia assets. Zipo. Vipi? Umeona ulichokifanya?
Mimi nakushukuru sana. Sana kwa uamuzi uliomwa kuchukua. Na nikupa hongera tu umebarikiwa. Wewe ni bonge la mwanamke. Bye. Ila kumbuka Tony ni rafiki yako. Tony amekuchukua ikiwa nakuhitaji. Nilikupenda mwanzo kabla yeye kukupenda. Usizungumze kuhusu Tony hapa. Na hata kama ikitokea akija kuacha, kaa ukijua kwamba kwangu bado una nafasi. Nakupenda. Sidhani kama ndio kusaliti moyo wangu siku moja. Asante. Na siku ukikwama usisite kuja kunifuata. Kaa ukijua mimi ni wako. Wewe ulichokiamua ni sahihi. Na hata kama akisema kuache sasa hivi, mimi nipo tayari kwa ajili yako. Kweli unanifanyia haya leo? Basi ili heli basi nikipewa story na mtu mwingine mtu baki kabisa. Nikitambua kwamba hiki ninachokishuhudia ni ndoto. Bayo, mimi ni rafiki yako kipenzi Bayo. Leo hii wewe unifanyia haya? Bayo, leo hii wewe unifanyia haya? Unachoma moyo wangu.
Umeridhika, si ndivyo? Natumai umeridhika. Ila wewe umepata furaha ya mara moja tu. Ila mimi moyo wangu utaumia daima. Kumkosa Toni, nampenda sana. Acha nikuache. Ngoja mimi. Sante, na siku ukikwama usisite kuja kunifuata. Na hata kama ikitokea akija kukuacha, kaa ukijua kwamba kwangu bado una nafasi. Nakupenda. Leo tena dada. Eh? Leo tena. Leo na huyu kesho na huyu kama hapa hizi. Hai nani? Huyu nani? Kwani wewe umetuma kwa wafuatiliaji watu si ndo maana yake? Ukachanganyikiwa. Nilichanganyikiwa wewe. Kuna mle vigae kachanganyikiwa. Wapi uliona? Tuzunguka kwetu. Wewe. Ah, kamkubwa, endelea safari yako basi. Mimi sio kamkubwa, wewe vipi babu? Hem tuondolee pombe zako hapa. Hem endelea na safari zako. Wewe tulia wewe. Wewe mwanamke umjui kama ninavyomjua mimi. Tuulize sisi kitabu tunaishi naye. Wana kibao. Wewe mwanamke huyu. Eh, oya nikupe story zake huyo. Hem mimi ndoke tena naye ukaewa mmoja. Sikia mai. Sikia mai. Huu mwanamke juzi tulikutana naye pa. Ana nani? Shabani, Shabani Milonzo. Juzi nilikutana naye pa na nini? Yowani mwanangu. Hebu acha uongo kimya mshenzi mkubwa wewe. Mwenyewe. Hizo pombe zako ndo unatuma watukane watu si ndo maana yake? Tulia tunaongea wanaume. Hem tuondokee hapa. Acha tu. Wapi sasa hizi? Niki hapo kwa songo mbindo. Na songo ngwandu. Eh, ngoja ningeoke yeye. Huyo lazima muhusi. Sasa mimi ngoja nige mtaani kidogo kadondosha. Basi sawa. Toni vipi? Mbona kama hivi? Ah, shit. Yaani kwa leo nikuta ndugu yangu tayari alisema. Sasa, yaani bado unakuwa unaniacha chapani. Unasema yalokukuta alizeki. Bado hebu niambie nini tatizo? Yaani baya kunifanya mimi haya leo hii. Baya kutembea na mpenzi wangu mimi. Baya kutembea na mke wangu leo hii kweli mshiti na kuingia kilini. Nimemfuma dia nayo kwa macho yangu mimi. Angalia mume. Anatoka na mke wangu alikumbi kwa miaka yote hii. Miaka yote rafiki wetu nimekuwa nikimwamini, alikuwa ni mtu wangu wa karibu. Baya amekuwa ni changu chake, chake changu. Angalia
matatizo yangu, matatizo yake, matatizo yake, matatizo yangu, inanihusu mimi na Musu yeye. Tumekuwa tukiembeana mengi. Hii yani inafikia hatua kweli natembea na mke wangu. Tungoja basi. Oh, unataniambia wewe kweli umemshuhudia kwa macho yako bado akiwa na mazingira gani ambayo mkutana? Shiti. Mimi walda nimemwacha nyumbani amwangalia mzee kwa sababu mzee takriban wiki ya pili anaugua yuko ndani. Nadhani analitambua ndio ndio. Sasa mimi nimefanya kutoka kwenda kufuatilia swala la dawa ili tu niweze kuja kumtibia mzee. Lakini katika kazi zangu za kurudi nyumbani inabidi nipitie kwa bayo ili niweze kumshirikisha swala la mzee. Nilicho kishuhudia ndugu yangu. Kwa hiyo bwana bayo kachukua ule usimu wenyewe anasema mgeni njoo mwenyeji apone ila yeye kachukua. Mgeni mwenyeji nipokee ili nipone, si ndo maana yake? Kwa kweli nimeamini kikulacho kwa mwili wangu. Bayo sio kunifanya mimi yale wewe. Ni kweli kwa kukosea kweli. Yaani hajafikiria kipindi gani kimechukigumu unachopitia alafu bado akazidi kuja kugombelea msimamo. Kwa kweli nafikia hatua binadamu anashindwa kulichukulia uzito wa tatizo la mwenzako mpaka tunafanyana haya yote. Sisi hata mimi kapambana kina hali ya mzee. Kwa hiyo sasa hivi unaelekea wapi sasa? Acha tumshike. Toni. Ila kwa leo nifanyia bayo. Sio utakaa ni sawa. Kwa Toni, kwa makini mwanangu. Wada. Kali ya kujia kwa mambo ya siasa. Nimeona. Nimeona kilichotokea na kimenikuta wewe na mimi. Ni kweli. Aibu kwako, aibu kwangu. Mimi kama rafiki, wewe mpenzi. Sasa tunachotakiwa ni kuangalia kwetu inaendaje. Kufa kwa moja ni mwanzo wa mbili. Bye. Naam. Ina maana bado hujaridhika na kitu ambacho kilichotokea, si ndo maana yake? Kwa sababu tayari kimeshatokea Warda. Wewe una maisha yako na mimi na maisha yangu na yeye pia na maisha yake. Hebu sisi tuangalie. Lililokufa si kwetu lianze ya kwanza. Tuangalie pia tunaanzaje. Unataka tuishije sasa? Kwa sababu nimeshakufa leo ndio tu. Wewe kwa kuchukulia kawaida kusema maana yake. Sio kawaida Warda. Hebu angalia tulifanyaje. Unataka kujua nini namaanisha? Si ndivyo? Unataka kujua namaanisha kitu gani? Alafu unajua kipindi kigumu gani anachopitia sasa hivi mchiki. Unaona? Alafu ukiachia mbali kwamba wewe la kwake, la kwako na kwake. Lakini wewe maana yume uchukulia tofauti. Au umechukulia jinsi wewe kichwa chako kinakufanya kinapofikiria. Wewe unataka mimi nimsaidieje na kati kila mwanadamu kaongea na matatizo yake. Hapo unajifanya uelewi nini mimi namaanisha, sina maana yake. Hivyo uko na kutembea na mke wa Toni? Unajua sauna unaniita nilisimama nikajua na maneno ya msingi sana kuongea na mimi. Huo ndo kumbavu ambao unaitia. Ah, kwa hiyo mimi hichi ninachokiongea hapa ni kitu cha kipumbavu. Sina maana. Kipumbavu. Mbavu sikia, wewe ni mtoto wa malaya na yule mwenzako ni mtoto wa malaya, umesikia? Tena mmekuja kwa ajili za mipira mzee, ndio maana mkazaliwa. Kwa hiyo hamna leni duniani. Kwa sababu tuheshimiane, unahitaji mimi mtoto wa malaya. Mtoto wa malaya tu unasemaje? Bwana nisikize nikwambie kitu kimoja. Oya. Bayo, yani wewe kama ulimweza Toni. Kama ulimweza Toni, mlisambusa lakini akili inapia kama pamba. Sio mimi. Mimi na mama mashindano na sio na midomo michafu kama ya kwenu nyinyi. Shukrani.
kimbiza mwenge. Ah, kwa hiyo unajifanya kingubi au sio? Unapiga mimi kikumbo. Fresh. Wewe ni tonaya na midevu yako. Afu wewe mimi kujua fika tu. Nakuja kupotezea training hapa sijui ni kwaenda wapi. Ulishindwa kunichana mimi mwenyewe kama kwa mtume Farao, ndio? Ah? Wala mimi sina. Ondoki. Bayo, naomba unipishe ondoke. Uwezi kuondoka. Unaondokaje kirahisi rahisi kama unavyofikiria? Zé.
Baba. Baba. Sema kwangu. Nikoma mbele yako. Nahitaji msamaha kutoka kwako. Kwani na mimi pia binadamu. Nakosea vile vile. Nakuomba nisamehe Toni niko chini ya miguu yako. Nisamehe. Kosea nini wewe? Ni kipi hasa unachoomba msamaha wewe hasa? Ni kipi? Naongea na wewe Yanda. Ni kipi ambacho umekosea? Tazama kilichotokea ndani wewe. Hivi,
nikikuita muuaji wale nitakuwa nakosea? Nitakuwa nakosea nikikuita muuaji? Kwanza yaani wewe ndo chanzo cha mzee wangu kufariki ndani. Unajua kama mzee wangu kafariki kwa sababu yako wewe? Unalitambua hilo? Wanga, unalitambua hilo? Baba. Hiki ndio ambacho ulikihitaji, si ndio? Haya ndo malipo ya mapenzi yangu kwako, si ndio? Wanga. Unatambua fikra kabisa kwamba wewe ndo ulikuwa kitovu cha furaha ya maisha yangu wanga. Wewe ndo ulikuwa sababu kubwa ya furaha ya maisha yangu wanga. Lakini leo inakuwa tofauti wanga. Nimepoteza baba, nimepoteza mpenzi, nimepoteza rafiki yangu kipenzi katika maisha yangu kwa sababu yako. Tony, una haki ya kuongea, lakini hujui sababu nini. Oh, shemu. Oh, shemu. Ala Sio misheni? Safi mzima. Wapi alete habari? Safi tunamshukuru Mungu, sio na yeye. Safi wapi? Ah, naenda hapo kwa Mafatuma hapo naenda kuangalia kisamu, sio hata nitapata. Ah, naye wapi huko tena? Mama naenda bichi kupatua maji ya mchana haya. Ah, na mimi shemu yangu. Ah, safi bana. Sema nini shemu? Nilikuwa nikutafute. Umenitafuta mimi? Nilikuwa nikutafute kwa sababu nataka kumtafuta mimi. Eh, kuna issue fulani nilikuwa tuongee lakini kwa sababu upo tayari. Na mazingira naona ni rafiki. Nitakuuliza samani kama nitakukwaza. Kwa nini shemeji yangu? Unajua. Kwanza nikusifu. Ni wachache sana wanawake wale wanaweza kuishi kama unavyoishi. Kivipi? Kuishi katika mfumo ambao huhitaji pesa. Umeona? Ila maisha na kuforce uhitaji pesa. Kuishi na Tony akiwa katika mazingira kama yale. Ni wanawake wachache sana wanaweza kuwa na wapenzi ambao wana kitu na kuwavumilia. Ni kweli baya unachokizungumza. Na kama unafahamu kwamba mimi ni mtu wa dini, si unajua? Na imani. Ushaona. Kwa hiyo lazima ni mjali mwenzangu kwa hali aliyokuwa nayo. Ushaona. Na namshukuru Mwenyezi Mungu ananipa nguvu na imani ya kumwamini mwenzangu, na imani ipo siku tu Mwenyezi Mungu atamjalia. Na tukui tutaishi maisha ambayo hakuna mtu zaitarajia. Ni kweli. Na juu ya hili shemu, ni pia ni muombe Mungu sana. Akupiganie sababu ni machache sana. Ila shemu, mi ni kuombe tu, uwe free sana unapokuwa na shida. Ukiona labda Tony kimazingira hayupo sawa, mimi nipo, mimi ni Tony. Ni kweli kabisa, usijali kwa hilo shemeji yangu. Kwa hiyo usijali tu kuniambia shemu bwana da saidie kashinge 3000, ukiniambia kashinge 3000 hiyo nitajiongeza kabisa kwamba shemeji yangu tayari tarehe zake tayari tarehe zimesoma. Mwezi wa mazombi ushapevuka huo, unajua? Unajiache tu. Kwa shemu ila bwana labda nikuombe tena radhi kwa haya nitakayozungumza kwa sababu kiukweli ni kwamba mimi ni mwanaume. Najua hiyo. Na katika eneo hili nimeangalia ndo baraka za Mungu hizo. Katika eneo hili nimeangalia na nimefuatilia sana, sijaona mwanamke anayestahili kupendwa kama wewe shemeji yangu. Kutokana na maisha yako unaoishi, nimetokea kukupenda sana na kupenda sana lifestyle yako sana, tena moyo wangu hauwazi kitu kingine. Na nilijifikiria sana kwamba utalichukuliaje hili swala endapo nitakufikishia, kwa sababu tayari wewe kwangu ni shemeji, lakini nikaona moyo umeshataka na sina jinsi ya kufunga kwako. Nakupenda Warda. Hebu acha utani, unajua kwenye vitu vya maana na vitu vya serious kama hivi acha utani. Yaani ni unamaanisha ama ndio kama kawaida yako utani mwingi? Nilifahamu kwamba unaweza ukahisi ni utani kwa sababu mimi na yeye tupoje na tunaishi vipi. Tony kwangu ni nani na anaishi naye vipi?
Unajua? Lakini hizi ni hisia zangu kwako. Moyo wangu unazungumza hivyo kwa sababu Wada, nadhani unajua wewe ni mwanamke mwenye 100% ya kuitwa mke wa mtu. Tena mwenye kujitambua na maisha yake. Sasa basi, kwa kuwa mimi nimekupenda na nimekukuta uko na Toni tayari. Sikufungi kuachana na Toni, sikufungi kuwa na Toni. Eti usiwe na Toni sio nini hapana, mimi nakupa ufei. Ukiwa na Toni mimi nitaishi naye kama shemeji. Ila tu hisia zangu kwako zipate nafasi na kupenda. Wa. Bayo. Toni ni nani kwako? Rafiki yangu. Na mimi ni nani kwako? Shemeji yangu. Shemeji yako. Yeah. Ina maana huko ulipotoka hujaona wanawake wote na huko unapokwenda au huko unapoendaga pia hujakutana na mwanamke yoyote mpaka leo kinyo chako kunizungumzia upumbavu kama huo Bayo? Wow. Umefikiria mara mbili? Nimefikiria. Na umetambua mimi ni nani? Nafahamu. Na unatambua mimi ni mwanamke wa nani? Nafahamu. Toni ni nani yako wewe? Rafiki yangu, ndugu yangu. Ni rafiki yako na ni ndugu yako. Yeah. Na mimi shemeji yangu. Sijitegemea hata siku moja. Yaani sijitegemea hata siku moja kama shemeji yangu Bayo anaokana mume wangu na kupanga wanaishi kama ndugu. Leo hii anakuja kunitamkia mambo kama Bayo. Umefikiria? Nakumbavu mpo. Wema. Shemeji. Haya nimeazungumza. Wema, uone uzito. Siwezi kuvunja mahusiano yangu na Toni, kipenzi changu, nampenda kuliko kitu chochote unavyofikiria wewe. Leo nije kuwa na wewe. Bayo. Hao mpigiana moja moja. Miruzi. Abana paushie bana. Nini? Nikaushie. Afu nayo. Nangaika kichichi. Uona wewe ndio yusu kutana pale. Asi wewe. Sio. Njia uione. Si hapa njia. Asi uende. Nipo nasikiza story. Zinakuhusu. Hebu lione ili kwamba nimeachana na wanawake wangapi, nimepita wapi, nimeachana na wangapi hivyo yani. Bayo mimi ngoja nikuache. Ila nakwambia na kuheshimu. Hayo mambo yako na kuomba. Yakatishe. Sio unanielewa vizuri. Unaweza kuzungumza yote hayo lakini wewe ndio sababu ya haya yote kutokea. Maisha yangu yameteketea kabisa kabisa, maisha yangu yameteketea. Yaani umekuwa sababu ya kuteketeza maisha yangu. Yaani leo hii unatumia mikono yako kuusaga moyo wangu. Maisha yangu yanakuwa ni ya hovyo kwa sababu yako. Leo hii Toni anaharibikiwa maisha kwa sababu ya mwanamke. Toni, una haki ya kumlaumu Wanda. Una haki ya kuzungumza kile unachokizungumza. Ila Wanda, Wanda usikie chochote. Toni, mimi ndo nahusika na kila kitu. Mimi ndo nahusika na kila kitu, Toni. Wanda alikuja kwa kukomba msaada. Wanda alikuja kwa kukomba msaada. Bayo! Shem! Ah, samani nakomba. Shemeji. Oh, baba. Sasa unakutia jina kwa liwe ingia ndani kwa ongea. Shida nini? Ta, sija lika hapa. Mmoja kuna kwanza. Maji sienda kuchota. Unajua mazingira hapa ndani. Maji si hapo je kwenye jagi bali. Unajua ni kuyo ya Swiss. Bayo. Tutu kamsaidia baba Kitoni. Baba Kitoni ana hali mbaya sana. Amezidiwa. Nasifikiria utani na ile hali labda mara kwanza anavozidiwa kwamba ni kawaida. Sasa hivi amezidiwa hali mbaya mno.
na kikubwa zaidi dawa zote zimeisha. Ni kweli. Hapo tatizo sio kuinuka. Tatizo ni msaada kwanza. Basi tuinuka tuende tukamsaidie. Kama inawezekana. Kama unakumbuka. Siku nakwambia kwamba ukijisikia na shida unione, ni siku ambayo nilikuwa na maombi mengi sana kwako. Please. Bayo, acha kuchelewa, unajua mzee ana hali mbaya sana. Inuka twende. Unachukuliaje swala langu? Na hisia zangu kwako. Na mimi pia nina shida sasa. Naomba nisaidie. Hebu mkono basi. Kwani msaada unataka utaki? Vitu vingine kama umeshajiona kama mimi ndo msaada, hebu kubaliana na yote basi tumalize hili. Wewe ndo msaada sasa, sio mimi tena. Kwangu pesa ipo tu. Kuwa radhi. Tena kwa sababu kuja kwa ajili ya msaada kuna mapenzi yote atakuendelea. Nakupenda. Hebu nielewe basi.